9 kati ya 10 waliosajiliwa chini ya bima mpya ya afya SHIF bado wanalazimika kulipia matibabu wakitumia fedha zao. Hii ni kulingana na taarifa ya hospitali za kibinafsi za Mashinani Rufa katika kura ya maoni waliofanya kati ya tarehe 9 na tarehe 12 mwezi huu wa Novemba. Wakati huo huo, baadhi ya wagonjwa wanaendelea kupoteza wapendwa wao kutokana na hitilafu za mfumo wa SHIF, huku serikali ikisisitiza kuwa SHA na SHIF ziko imara. Mwanahabari wetu wa afya na sayansi Bridget Ngana na maelezo zaidi. Familia hii kutoka Kinangop, kaunti ya Nyandarua, inaomboleza kumpoteza mpendwa wao. Miongoni mwa waombolezaji ni John Mboro, anayesema walimpoteza babu yake aliyeugua kutokana na hitilafu za mfumo mpya wa bima ya afya ya kitaifa ya SHIF. I lost my grandfather kwa sababu alikosa pale matibabu hospitalini kwa sababu kadi ya SHA haikumlipia pesa ambazo ilikuwa inastahili kumlipia ili afanywe operesheni. Baadhi ya wakazi hapa Nyandarua wakilalamikia kutoridhishwa na jinsi mfumo huu wa bima ya afya inavyoendelezwa. Saa hii ukienda kwa health center zetu hakuna kupata huduma. Kwa hivyo sisi kama wakazi wa hapa tunakashifu hiyo mpango wa SHA na SHI. Hata wananchi hawaelewi ni nini. Death rate imeongezeka sana juu ya hii kitu. Tafadhali waziri wa health na serikali, kujeni ground. Achani kukaa hapa Nairobi mkisema ati mambo ni mazuri kwa ground. Kila siku ni mazishi. Ni mazishi yenye ingezuia njue hii kitu. Hoja hizi zikiambatana na taarifa ya muungano hospitali za kibinafsi za Mashinani Rufa inayowakilisha zaidi ya hospitali 400 iliyobaini kuwa kutokana na Wakenya wengi kutosajiliwa chini ya SHA, wagonjwa wengi wanalazimika kulipia huduma za matibabu. Wagonjwa ambao hawalazwi pia wakikumbana na kubanwa kwa fedha ambazo SHA itagharamia kwa matibabu yao. Kulingana na Rufa, SHA bado haijakubalika kote nchini hata baada ya Wizara ya Afya kuimarisha hitilafu za kiteknolojia zilizohusishwa na SHIF ilipozinduliwa mwezi mmoja uliopita. Hospitali bado zina changamoto ya kusajili na kuhakiki wagonjwa wanaofika hospitalini, changamoto na tovuti ya SHA kusajili hospitali kwa njia ya elektroniki na hata kupata usaidizi kupitia huduma za usaidizi za SHA. Hata hivyo, serikali imeendelea kutetea bima hii mpya kitaifa wakisema ina manufaa chungu nzima ikilinganishwa na NHIF. Magonjwa ya figo. Awali chini ya NHIF kwa tunasimamia shilingi 9,500. Hivi sasa tunasimamia shilingi 10,650. Kwa hivyo kama kwa wiki unapata session 2 ni pesa ngapi? 21,000. Kama uko na maswala ya magonjwa ya kansa, maana wengi wamepoteza maisha kwa kuchelewa. Chini ya SHA inakupatia nafasi kwenda kupimwa, kwenda kuchunguzwa. Na iwapo mpatikana hali yako si nzuri, hiyo insurance iko wazi. Tunakwenda hadi zaidi ya shilingi 400,000. Wizara ya Afya imeanza kampeni ya kitaifa ya kusajili wa Kenya kwenye mfumo wa SHA ambayo kufikia sasa imesajili wa Kenya zaidi ya 14,000,000. Bridget Ngana, NTV.